Aina za vipimo vya COVID-19. Kipimo cha kawaida cha PCR. Kipimo cha PCR ni sahihi katika kugundua uwepo wa virusi vya corona. Kipimo cha PCR ni bure kwa kila mtu nchini Australia. Je, ni wakati gani nahitaji kupata kipimo cha kawaida cha PCR? Unapaswa kufanya kipimo cha kawaida cha PCR kwenye eneo la upimaji wa COVID-19 ikiwa una dalili za COVID-19 hata kama ni chache. Kwa mfano, mafua kidogo, maumivu ya kichwa au maumivu ya koo. Au ni mtu ambaye umekutana naye au uliwasiliana naye amepimwa na kupatikana kwamba ana COVID-19. Au kama umepata majibu chanya ya kipimo cha antigen cha haraka. Kipimo cha kawaida cha PCR kitahitajika ili kuthibitisha matokeo yako. Kuhitaji majibu ya kipimo hasi ili kukomesha kutengwa au kuwekwa karantini. Au unapopata ujumbe kutoka idara ya afya au kitengo cha afya ya umma wakikwambia kwamba uende ukapime. Kipimo cha aina ya pili kinaitwa ni kipimo cha antigen cha haraka. Vipimo vya haraka vya antigen vinaweza kutumika nyumbani ili kuangalia kama unaweza kuwa na COVID-19. Vipimo hivi vya haraka ni vya haraka zaidi, lakini si sahihi. Unapaswa kutegemea tu kipimo cha kawaida cha PCR ikiwa una dalili zozote. Ukipimwa kutumia kipimo cha rapid antigen, yani kipimo cha antigen cha haraka, kipimo cha kawaida ambacho ni PCR bado kitahitajika ili kuthibitisha kuwa una virusi vya COVID-19. Vipimo vya haraka vya antigen sio bure, itabidi uvinunue. Vinapatikana katika maduka makubwa, maduka ya dawa au unaweza kuvipata mtandaoni. Je, ni wakati gani unaweza kutumia kipimo cha antigen cha haraka? Kumbuka, ikiwa una dalili zozote za COVID-19, unapaswa kupata kipimo cha kawaida cha PCR kwa sababu ndicho kipimo pekee kinachotoa matokeo sahihi. Mifano ya wakati wa kutumia kipimo cha haraka cha antigen. Pale inapopendekezwa na idara ya afya Victoria, kama vile kama eneo lako la kazi au ni kama maeneo ya shuleni, ulishapata kipimo cha PCR na kikaonyesha kama una majibu hasi, yani unapomua yani kama kabla ya kurudi kuendelea na shule au kazi, na idara ya afya imependekezwa kwamba ufanye hivyo, ndio kipindi ambacho utahitaji kufanya hicho kipimo cha haraka cha antigen kama sehemu ya programu ya uchunguzi, kama vile imeandaliwa na shule au mwajiri wako. Ikiwa ungependa kuangalia kwa haraka ikiwa unawezekana kuwa una COVID-19, au kabla ya kuhudhuria mikusanyiko ya watu katika sehemu zenye msongamano wa ndani au nje, kama vile mikusanyiko ya familia, harusi, mazishi na vilabu vya usiku, au kabla ya kumtembelea mtu aliye katika hatari ya kuambukizwa, kwa mfano watu ambao wana magonjwa ya muda mrefu, au kwenda katika mazingira hatarishi kama vile kituo cha kulelea wazee. Ukipata matokeo chanya ya mtihani wa antigen ya haraka, unahitaji pia kipimo cha kawaida PCR ili kuthibitisha. Ni wapi unaweza kupata kipimo cha kawaida cha PCR hapa Geelong? Moja ni unaweza kupata kipimo hii katika vituo vinavyoendeshwa na Bowen Health, ambapo ni vituo vifuatavyo: Bowen North Drive. Hichi ni kipimo mahali ambapo unabidi uende na gari, ni drive through, na address yao ni 155 Princess Highway No Lane. Lazima uwe kwenye gari ili kufika katika eneo hili. Tafadhali usimuulize mtu yoyote ambaye yuko nje ya kaya yako akuendesha kupewa katika eneo hili kupata kipimo. Wana familia wako pekee ndiye anayepaswa kuchukua. Tafadhali usitumie taxi au usafiri wote wa umma ili kwenda kupata kipimo cha COVID-19. Kwani hatutaki kueneza virusi hivi kwa wanajamii wengine. Maeneo mengine ambayo unaweza kupata kipimo cha kawaida cha COVID-19 cha PCR ambayo yanaendeshwa kujitegemea ni maeneo yafuatayo: Belmont, Cardinia Health, Belmont Foresight Pathology. Hii hapa ni pop-up clinic ambayo kwa sasa wanaifanyia pale Baraboo Road chini ya daraja. Belmont Australian Clinical Labs, Newcomb Foresight Pathology, Newtown Australian Clinical Labs,
Ocean Grove, kliniki ya kupumua ya Bellarine ama inafahamika kama Bellarine Respiratory Clinic. Toke ni Spring Reserve Creek, au hifadhi ya Spring Creek. Je, ikiwa siwezi kwenda maeneo ya kupima ya COVID-19 nifanyeje? Kwa wale ambao hawawezi kuendesha gari kwenda kwenye maeneo ya kupimia COVID-19, kuna huduma ya wito wa kupima, yaani kupimia kutoka nyumbani, ambayo inatolewa na Bowen Health. Na hii huduma hii inapatikana kwa watu walio na jeraha, tatizo la afya sugu au udhaifu unaoathiri uwezo wao wa kutembea, watu wenye ulemavu wa wastani hadi mkali, watu wenye afya ya akili ya wastani au watu wenye matatizo ya kitabia, walezi wa watu wenye ulemavu na watu wasio na uwezo wa kufikia gari au kuendesha kwenda kwenye maeneo ambayo vipimo vya COVID vinafanyika. Nini cha kufanya? Piga simu mapokezi Diversitat kwa kupitia namba 52 60 60 00 au piga simu ya dharura ya COVID ya coronavirus kwa kupitia namba 1-800-675-398. Chagua sifuri kwa huduma ya mkalimani au unaenda moja kwa moja kwenye chaguo namba 5. Timu itawasiliana nawe ili kupanga muda wa kutembelea nyumbani. Watakuuliza maswali kadhaa kwa kutumia mkalimani ili uhakikishe kuwa ni salama kwa nesi kutembelea. Mfano wa maswali ambayo utaulizwa: je, una wanyama wowote ambao unafuga nyumbani kwako? Kwa mfano mbwa au paka. Wanyama hawa watahitaji kufungiwa wakati muuguzi anahudhuria. Nani atakuwepo nyumbani muuguzi atakapofika? Je, ni mageti, una, ni wapi, ni mlango gani au geti gani ambalo unatumia kuingia nyumbani kwako? Je, unatumia mlango wa mbele au unatumia au kuna geti la pembeni, yani la upande? Je, kuna silaha zozote kwa nyumbani kwako au kuna mtu yoyote ambaye anatumia madawa ya kulevya au pombe kwenye kaya yako au majirani zako ambao utahitaji kumfahamisha nesi kabla hajaja? Utaombwa utoke nje, yani mbele ya nyumba yako, ukiwa umevaa barakoa na utavua tu pale ambapo muuguzi atakwambia.